Imagine mtu angekuwa anapigia Mungu simu. Kama una sukari unapigia Mungu, halo Mungu nisaidie na kasukari ka kwata. Mungu, girlfriend wako ameniacha mflash alafu ongea na yeye. Imagine. Check this clip. Niambie. Hello? Yes, mzuri sana Mungu. Yes. Mwaka imekuwa mzuri sana. Yeah, yeah. Nimeachieve vitu mingi, nimeachwa. Nimeimprove, umenisaidia sana. Yeah, yeah. Nakumbuka tu ulinisaidia, ulinitumia Angel Gabriel. Aliniokoa, yes. Nikulize Mungu, Yesu wako? Mugotea mwambie niko sambamba, mimi niko salama mtoto wake. Ulikuwa unasema aje, because ukipiga unapiganga na bahati. Leo niambie bahati mzuri. Ha? Ati? Nakufa kesho? Mungu, hii ni corruption. Hapana Mungu, no. Yangu suliniambia unakufa 3 years to come. Imekuwa mbio. Hapana Mungu. Fanya hivi, nitakupiga baadaye. Hapana Mungu, tutaongea baadaye Mungu. No. Is wrong number. Oh.